Amina, karibu dada. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kumshuhudia Mungu kwa habari ya prayer marathon. Mwaka 2020 nilikuwa ninaomba kipindi kile cha COVID ambao watu wengi walisimamishwa kazini. Kwa kile kipindi na nikakaa nyumbani nikafanya nikarudia PM1 mpaka PM3. Wakati nafanya PM1 kikafika kipengele cha kazi. Nikauiwa kukirudia. Nilikirudia almost kama siku tatu, iko kipengele kimoja tu. Sasa sikuwa najua mpaka jana ndo namshukuru Roho Mtakatifu amenikumbusha. Hata leo akataka nishuhudie. Kipindi nakiomba kile kipengele, nilikuwa tu ninaomba. Lakini sasa kumbe ndo Mungu akaja kujibu. Hiyo ilikuwa ni 2020. Mungu akaja kujibu 2021 February. Kwa hiyo nikamshukuru, actually sikumshukuru Mungu, lakini ndo namshukuru Mungu sasa hivi, maana sikujua kama ni yeye alijibu kwa wakati huo. Ndio nilikuwa najua ni kajibu, ila sikujua kama ni yeye amejibu kwa ukubwa huo. Kikubwa ambacho nataka nikushuhudie ni kwamba alinikumbusha jana kuhusiana na kibali kazini. Kwenye yale maombi jana usiku kipindi ninayapitia, kuna kipengele kipo kinasema kwamba uombe kazi ya mapenzi ya Mungu ambayo itakupa muda wa kufanyaje, wa kufellowship. Kwa hiyo na iko kipengele nilikuwa nakirudia. Sasa jana ikaja tu kwamba nirudie hayo, yani nikawa napitia maombi, nikakisoma iko kipengele. Baada ya kusoma iko kipengele, ndio Mungu akanikumbusha akaniambia unajua huu maana ya umstari, unaona kazi yako. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, kumbe nilimuomba akanipa na kazi ya mapenzi yake ambayo inanipa na muda wa mimi kufanya shughuli zake. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Amen, amen. Mpigie Yesu makofi mengi sana. Piga makofi mengi ya kutosha kabisa. Haleluya. Kama tunavyosema kwamba hakuna kinachomshinda Mungu. Na Mungu amemkumbusha aje ashuhudie kile kibali ambacho amekipata kazini na ile muda ambao ameupata, yani amepata kibali kazini ambacho kinampa yeye nafasi ya kufanya kazi za kwake, lakini pia kuendelea kumwabudu Mungu, kuwa na nafasi ya kuendelea kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tukiongea mara nyingi, umesahau shuhuda nyingine. Hiyo swala la kazi ndo nakumbushwa. Actually wengi tukiomba hata tukijibiwa tuna take for granted. Yaani tunaona tu Mungu kajibu. Yaani sijui, lakini niseme wengi, labda mimi kwa upande wangu. Kwa mimi nilichukulia tu poa until yesterday Roho Mtakatifu aliponikumbusha. Kwa hata kazini muda mwingine, yani sikuwa najua kama ni Mungu amenipa iko kibali kikubwa kiasi hiko cha mimi hata kuto struggle kuomba, sikuwa naomba ruhusa ya kuwa naondoka kwenda sehemu ambazo yanataka. Kitu kingine ni kwamba pia namshukuru Mungu amenipa kibali, shughuli zangu zilikuwa ni nyingi sana. Nilipata kazi nikapewa na position nyingine ambayo sijawahi kuifanyia kazi, yani sio professional yangu, lakini Mungu amenisimamia to the extent kwamba mimi mwenyewe sielewi. Kwa jana ndio alikuwa ananikumbusha hivyo vyote. Kwa namshukuru sana Mungu. Kwa hiyo sana kuliko kwa hiyo kazi ambayo sio professional yako unaifanya vizuri sasa. Yaani mtumishi, hey, nahisi hata angekuwa huyo mwenye professional mwenyewe msije nikawa najivuna. Lakini angalia sasa, lakini mwenye professional mwenyewe anakaa chini. Yaani yeye mwenyewe anauliza, yaani huyu mtu how comes? Yaani inawezekanaje? Lakini ninamshukuru sio mimi, ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Maana mtumishi nikwambia, muda mwingine hata files zangu nakuta zilivyo pack documents zangu zimepangika, paka mwenyewe nauliza, mbona hii documents kama ni yaani ni sawa, ni mimi nimepanga, lakini sio, yaani sio kama unanielewa, ni kwa namna ya kawaida. Kwa namna ambayo yaani mpaka mwenyewe naona hii sio kawaida. Wow. Sio kama unaeleweka. Na hiyo position ya documentation, yaani usipo keep document vizuri, yaani basi tena, yaani wewe hata kama unafanya nini, mimi naye ninazurura huko kwenye gathering nikirudi au zururi, yaani wewe una maana mtu anayekuja kwenye gathering anazurura. Naomba Mungu msamaha kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi unayofanya hiyo ndio uzururi. Huko kwenye geta mimi nazurura. Tunamkosea Mungu Bwana. Haleluya. Aendelee. Okay, nasafiri kwenye gathering. Yaani nikirudi unakuta labda nina siku zingine, labda nina siku mbili tu ofisini. Labda ni Jumatano na Alhamisi peke yake. Na nyuma unakuta kuna kazi nyingi ambazo mimi mwenyewe mpaka nasema hii kazi na hii kwa nitaimaliza na zote zinatakiwa wiki hiyo. Lakini najikuta nimemaliza na document imepangika mpaka mwenyewe mimi mwenyewe nakaa pembeni na sasa hii document kweli hii ni ya kwangu, mbona kama sielewi vizuri. Lakini nakuja kugundua ni
sio tu kupangikeni unaona mpaka ile sikii niseme mnanielewa ni kama imetulia yani kama yani nisielewi ni mwenyewe tumekuelewa umeeleweka si mmeelewa watu wa Mungu haleluya mpigie Yesu makofi mengi piga makofi mengi kwa Yesu kuna watu document zao huwa zinakaa vururu vururu yani ukienda kule masijara hazieleweki ukimuuliza ile barua anakuuliza ulikuja tarehe ngapi Bwana Yesu asifiwe sana lakini ukimshirikisha Roho Mtakatifu kila kitu kinawekwa vizuri anapangilia vizuri anasema yeye mwenyewe hajui zilikuaje kuaje ina maana kwa akili zake labda alikuwa amepanga vitu havieleweki lakini kwa akili ya Roho Mtakatifu ameweza kusawazisha vimepangilika vizuri yani hivi ni vitu ambavyo Mungu anataka ukiri ya kwamba hauwezi pasipo yeye Bwana Yesu asifiwe sana